Sasa leo nataka nikupe tipu kwa mambo matano ambayo usiyoyajua kuhusu wanaume. Usiyoyajua kuhusu wanaume. Na kama unaangalia video hii, nataka uangalie mambo matano yote. Unajua tunaishi na wanaume. Lakini vile vile wewe mwenyewe kama ni mwanaume unasikiliza video hii, basi jua kwamba unawezekana wewe mwenyewe hujifahamu. Lakini kama wewe ni mwanamke unasikiliza hii video, mwanaume ni baba yako, mwanaume ni kaka yako, mwanaume ni bosi wako. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo unawezekana huyajui kuhusu wanaume. Jambo la kwanza nisema kwamba mwanaume hufundishwa kuficha maumivu. Okay? Jamii inamlea mwanaume mwanaume kwamba inamwaminisha kwamba kulia ni udhaifu, kuomba msaada ni kushindwa. Kwa hiyo wanaume wengi hubeba maumivu kimya. Jamani. Unalia kama mwanamke bana. Mwanaume alii. Koma kiume. Umenipata? Sasa hii inamtengenezea mwanaume kuficha maumivu yake. Kuficha weakness zake. Anajitahidi kukaa kimya. Umenipata? Na hii ndio maana upelekea wanaume wengi sana. Wanaume wanaongoza kupata matatizo ya afya ya akili. Wanaume wanaongoza kupata matatizo ya uraibu. Uraibu. Aidha dawa za kulevya, uraibu wa pombe. Umenipata? Unajua mtu mraibu maana yake anafanya vile kujiondoa katika changamoto alionao kwa muda asahau. Lakini wanaume wengi wanaongoza kufanya matendo ya ajabu kama vile, ndio maana wengi wamejaa jela. Wanaume wamejaa jela, wamejaa mahospitalini, wamejaa katika wodi za vichaa. Huko ndio wanaume walivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tangu akiwa mdogo jembe langu. Kwa hiyo imemtengenezea mwanaume kuamini kwamba natakiwa nifiche unyonge ni weakness. Sawa? Jambo la pili ambalo usilolijua kuhusu wanaume ni kwamba wanaume wanapimwa kwa matokeo na sio jitihada. Mwanaume huheshimika kwa anachotoa. Umenipata? Anathaminiwa kwa uwezo wake wa kutatua changamoto. Na upendwa zaidi anapokuwa na uwezo na mwelekeo. Jamani, sisi niwaambieni. Kuna hii inaitwa piramidi ya wanaume. Wa juu zaidi huku ni wale wanaume ambao wana nafasi za kisiasa, wa superstar. Umenipata? Alafu wanafuata hapa ni wale wanaume middle class, ambao wanafanya kazi, wana struggle hapa na pale, ambao wanafanya kazi hapa na pale. Alafu chini ni wale wanaume ambao hawajitambui, hawajajipata kiuchumi na kadhalika. Umenipata? Sasa na umeona hii piramidi imekaa hivi ya kiume. Piramidi ya mahusiano imekaa hivi. Vile vile. Huku juu wale wanaume wa juu wale ambao ni kama 20% au 10% wanapata wanawake warembo, wanawake wazuri, wanawake wale unaojua wale perfect, yani ile grade 1 ya wanawake. Hawa 20% wanapataga zaidi ya 80% ya wanawake. Fuatilia. Mamisi wengi wameolewa na wanaume gani? Wenye nafasi, aidha ni matajiri au wanasiasa au matajiri wakubwa. Unagundua perfect wale wanawake wale wenyewe wale ambao ndoto za watu. Wameolewa na masuperstar wa wacheza mpira. Ni wanaume wachache, wanawake hawa wachache sana wanapata wanawake wengi. Alafu wanafuata hapa wengine wa katikati hapa ambao wamejipata wana vigari hapa na pale, wanapata zile grade 2 sasa za wanawake wanakuja kwa. Alafu wale wanawake wengine ambao hawajitambui, labda si wazuri sana, hawavutii, ndio wanaendaga kwa wanaume wale 80% na wenyewe. Usipata point yangu. Kwa hiyo kumbuka hicho kitu. Kwa lakini mwanaume akiwa hana uelekeo, mambo yake haendi vizuri, hana cha kuprovide kwenye nyumba, anaanza kudharaulika. Umeshakutana na sehemu kwamba mwanaume ana provide kwenye familia zaidi ya miaka 10. Ikatokea miezi 6 kazi yake hana, afu mke wake akastep kwa miezi 6. Baadaye unashangaa yule mwanamke ambaye mwanaume huyo amemhudumia, yule mwanamke zaidi ya miaka 10 anaanza kumdharau huyo mwanaume tena ambaye amemhudumia kwa miezi 6. Umenipata point yangu? Kwa hiyo kumbuka hiyo kitu kwamba wanaume hupimwa kwa matokeo sio jitihada. Mwanaume unatakiwa akitoa ndio anaonekana wa maana, anaye provide ndio wa maana, ndio anawa maana. Na wanasema kipimo cha kuona wewe mwanaume kama una mwanamke sahihi ni kipindi ambacho unapitia mambo magumu kwa muda mrefu, aidha unaumwa, umenipata, au kazi umepoteza,
au umepata changamoto ya kiafya au ya kiuchumi na ukaluzi vyote, kama mwanamke huyu ataendelea kuwa na wewe na ataendelea kuheshimu jinsi hivyo hivyo, basi ujue huyo mwanamke labda amefundwa vizuri kwao, labda amepitia kwenye familia ambayo aliona mama yake anafanya tofauti. Kama unaelewa sema ndio. Yes. Haya, jambo la tatu. Jambo la tatu. Hapo itumalizie jambo la pili. Kumbuka hata mwanaume yeye mwenyewe anapokuwa mambo yake hayaendi vizuri, yeye mwenyewe anakuwa hajiheshimu michongo haieleweki, yeye mwenyewe anajisikia vibaya, anakuwa hajiheshimu yeye mwenyewe. Achana nje. Umenipata Jambo la tatu usiojua kuhusu wanaume. Hofu kubwa ya wanaume ni kushindwa. Kushindwa. Wanaume wengi wana hofu ya kushindwa kuliko kifo. Wanakwepa changamoto ili kuepuka aibu. Sema aibu. Kuna jambo linaloitwa ego. Mwanaume anaongozwa na ego. Ego ni ile hali ya kujikubali. Umenipata? Ile hali ya kutokutaka kuaibika. Ile hali kwa mwanaume sometimes anaogopa sema hii sio yenyewe. Ndio maana sometimes mwanaume akimwona tu mwanamke yupo kwenye level za juu kushinda yeye, wengi wanawakimbia mapema kabisa, kwa sababu huyu mwanamke naweza nikaaibika, sitaki masuala ya kuaibika na kudhalilika hapa. Umenipata? Tuko pamoja safi sana. Sawa. Sikiza hii hapa point kwa mwanaume. Mwanaume dhaifu hukimbia changamoto. Mwanaume imara hukua kupitia makosa. Kwa mwanaume dhaifu anakimbia makosa. Mwanaume imara hukua kupitia nini? Makosa. Umenipata point yangu? Kwa kama wewe ni mama unalea mtoto. Mtoto wako wa kiume, muencourage akosee zaidi. Umenipata? Na it's okay kumake makosa duniani, na kwa sababu tunajifunza kukutana na makosa. Sawa? Jambo la 4 usilolijua kuhusu wanaume. Mwanaume anahitaji kusudi zaidi ya raha. Umenipata? Anahitaji nini? Purpose. Kusudi zaidi ya raha. Umenipata? Umeshawahi kujiuliza mwanaume amefanikiwa, either ni mwanamuziki mkubwa, au mcheza mpira mkubwa, anaingiza hela nyingi sana, lakini huyo mwanaume tena anaingia kwenye nini? Kwenye madawa ya kulevya, mapenzi ya jinsia moja, anajaribu vitu vingine vya nje, ana kila kitu, wanawake wazuri anawapata, magari mazuri anayo, lakini ghafla tena anaanza kujidhuru tena, anaingia kwenye madawa ya kulevya. Maana yake unajua kitu cha muhimu hicho hapa. Kwa mwanaume kusudi ni la muhimu zaidi kuliko kusudi. Maana yake mwanaume akipata kusudi, hata kama haingizi pesa kwenye hiyo kusudi lake, hata kama ameingiza pesa nyingi, ataendelea kuamka kila siku kwenda kupambana, kwa sababu kwake yeye kitu cha msingi zaidi ni kusudi lake. Umenipata point yangu? Ndio maana mwanaume unatakiwa utafute kusudi ambalo linakuhitaji, ambalo upo kwa ajili hapa duniani. Okay, muombe Mungu wako. Mungu atakupa kusudi, sawa? Tuko pamoja? Starehe nyingi hupunguza nidhamu kwa mwanaume. Changamoto umjenga, sio kumharibu. Mwanaume bila mzigo wa kusudi analostika. Narudia, mwanaume bila mzigo wa kusudi. Umenipata? Kwa hiyo inabidi umuombe Mungu. Mungu ndio anaweza kukusaidia aweze kuona kusudi lako. Na ukilijua kusudi lako, utakuwa unafanya mambo bila hata pressure, bila kulazimishwa. Unaamka automatic kwa sababu una kitu kikubwa zaidi ya kuingiza pesa, una kitu kikubwa zaidi. Umenipata? Mungu akusaidie uweze kupata kusudi lako. Jambo la 5 ambalo usilolijua kuhusu wanaume. Ili naongea na wanawake zaidi. Ukimya wa mwanaume sio kutokujali. Mwanaume hufikiri kwa kutulia na kujitenga. Ukimya wake mara nyingi ni mkakati, sio dharau. Anahitaji nafasi ili ajipange kiakili. Kumlazimisha azungumze kabla hajawa tayari humfanya ajifungie zaidi. Umeshakutana na mume wako amekaa kimya, niambie unawaza nini? Mbona uongei? Sasa mbona unijibu? Sababu mwanamke na mwanaume ni tofauti. Mwanamke yeye akipata changamoto anazungumza zaidi. Mwanaume yeye akipata changamoto anakaa kimya. Tofauti hiyo. Mwanamke akipata changamoto anataka akae na watu ambao watamuonea huruma. Umenipata? Mwanaume yeye anataka akae peke yake atatue changamoto. Mwanamke yeye anaongelea zaidi matatizo yake. Mwanaume yeye anakaa chini, akizungumza anatakiwa aje na solution. Tofauti hayo mambo mawili. Kwa mtu anayekuja na majawabu inabidi apate muda wa kutulia na kukaa kimya. Kwa hiyo wewe una mume wako amekuja ametulia. Kazi yako wewe ni kumwacha atulie zaidi. Umenipata? Apate utulivu. Na ndio maana kwenye Biblia imeandika heri kukaa kwenye kona ya dari kuliko kukaa na mwanamke mwenye gubu. Sio hivyo Anakuuliza kila saa. Kwa hiyo mbona usemi?
Mbona uongei? Unadharau. Kwa hiyo sasa mbona ni kelele hizi? Sasa mimi nafanya nini haya? Mambo gani haya? Kwa hiyo inabidi aende sehemu. Umeshakutana na mwanamume ambaye amefanikiwa, ana mwanamke mzuri wa kuvutia, alafu anaondoka anaenda uswahilini kwenye kanyumba ambako akaeleweki, anaenda huko, baadaye anaamua kuachana na yule mwanamke mzuri, alafu anaenda kukutana na mwanamke ambaye haeleweki, umbo lake, kiuno hakieleweki, tako halieleweki, yupo hapo, ila anaenda hapo na anatulia na anaacha kila kitu, anaenda kule. Wanasema kalogwa. Ameenda kukutana na mwanamke ambaye ni mtulivu, mwanamke ambaye ana haiba ya kike. Umenipata? Mwanaume akikutana na mwanamke ambaye anatakiwa apambane naye, anatakiwa ajiprove kila saa, anaonekana hahitajiki, huwa anaondoka. Umenipata point yangu Okay, sasa jamani, hii siku ya tarehe 26, okay? Mwezi wa kwanza, Deluxe Hotel. Hapo Sinza Kijiweni. Wanaume wa Dar es Salaam tuna seminar pale, ambayo hii seminar inaitwa Wanaume Tuongee. Tutaongea mambo ya afya ya akili, afya ya mwili, afya ya uchumi, namna ya kutatua changamoto zote hizi. Kuna expert wawili ambao watakuwepo. Wa kwanza huyu hapa anaitwa Deo Sukambi. Huyu ameandika kitabu usichokijua kuhusu wanaume, usichokijua kuhusu wanawake, usichokijua kuhusu malezi, usichokijua kuhusu moyo mgumu. Umenipata? Na usichokijua kuhusu ndoa. Jamani, mwamba sana. Umenipata? Lakini kuna mwingine nadhani nyinyi mnamfahamu, Cosmas. Naye atakuwepo. Naye ataongea. Lakini kutakuwa na stories za wanaume tofauti tofauti ambao wamefanikiwa kiuchumi, wamefanikiwa kimwili, wamefanikiwa kiakili. Watakuwa hapo, watakuja, watazungumza mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo maana yake hakikisha unakuja. Na kutaka kuhudhuria semina hii ni simple sana. Kwa hiyo unanifuatilia kwenye social media hapo, unaandika tu neno Mwanaume Seminar kwenye namba yangu ya WhatsApp, mimi nitakupa maelekezo. Wamenitafuta wengi ila sijaanza kuongea nao. Okay? Umetisha sana wewe jamaa. Sasa narudi kwenu sasa.